part of the government is working and the other half of the government is sabotaging the work of government. Hiyo sio serikali. Tulipokuwa na Kibaki, tulipokuwa tumetofautiana kwa mambo, tulikuwa tunaketi pamoja na tunaongea na tunaendelea mbele pamoja. Sababu serikali yetu ilifanya maendeleo mengi zaidi. Mnajua. Hii UHURU ameanza, amefanya kazi mingi. Wale ambao wana macho hawaambiwi tazama. Inaonekana. Tumesema whatever will happen, there will be change and continuation in a government which will be coming, And therefore, UHURU is here, is a Kenyan. And he has a right to live. Even if he is not a president, he is very, very capable to work for the people of Kenya in other capacities. Kwa hivyo tuko pamoja. Tulipokuwa tunazungumza, siku hilo tulikuwa tuna kwenda kwa handshake. Tulikuwa hapa hapa kwa ofisi ya rais. UHURU akachukua simu nikaa pale. Anasema mimi napigia bill. Akaongea na Ruto saa hiyo hiyo mpaka akamwambia tuko pamoja vile nilikwambia na Raila na tutaenda kuongea na waandishi wa habari. Mimi nikachukua simu nikampigia Steve. Ilikuwa Mteja. Lakini kama nisipopata yeye, nilipokwaza kupata yeye nikampelia Mdavadi. Sasa nikapata Mdavadi, alikuwa katika kiwanja ya ndege anaenda Mombasa. Nikamwambia nimetafuta Steve sijampata, lakini tunaendelea sasa kuongea na waandishi wa habari, mambo ndio ni haya haya haya. Na tutanitoleza nyinyi siku ya Jumatatu tukikutana na nyinyi kule Tony Earth. Na baada haya tulikutana na Steve na Wetangula na Msalia. Nikawaeleza ni kitu gani nimefanya sisi tufanya haya. Kwa hivyo ilikuwa ni siri. Tulijua pale tumetoka. Tulikuwa tunataka suluhisho.